Onyesha na wapitisha choche zenye zipite Shanagwe Kanairo. Na wapea content moja safi. We umusula. Kuja. Unajua ninataka aje? Hao watu wa Nairobi usikie. Hao watu wa kwa YouTube. Hawa tu zile choche zenye zile the most dangerous choche in Kanairo. So leo tuko na umusula. Live. Na umusula nataka upeleke hao watu the most dangerous places. The most dangerous places. Weka hadi bab. Present yeah, tui. Sasa nataka umusula utuongoze. Follow me. Hii ni choche moja umusula. Huku watu wanawasiaga ngwai. Live. Huku ni ni choche gani umusula? Hii nyamdule. Nyamdule. Unajua ni choche watu wezi kuja. Hii ukikuja usiku umusula buavie. So watu waone. Twende umusula. Wow, umusula wa. Umusula. Melada umusula. Yaga. Yaga. Kam. Simu kuja tu wachukua na hii simu yetu leo. Tumenunua simu. Sasa guys, yeah. Wacha bado tuwapeleke the most dangerous area in Kanairo. Bado. Na umusula usilie kama dogi. Eh. Wataogopa sana. Wacha tukoneze mahali tunafinyi yako kema. Umusula tupite hii. Eh? Pita umusula. Eh, umusula sasa huku ni bezi ya watu wameomoka bana. Hapa kuna kuliago kebab flash. Eh? Kuangalia hapa ni fresh. Flash, twende. Samosa fresh, mayai fresh. Hapa uzikula hatu. Live. Hapa, wae wako nino wanyama? Habari gani? Salimia wale guys, salimieni wale. Hawa ni guys, hawa ndio watu wa guys kaparo. Wewe, kwanza huyo ni kaparo. Tumanunua simu. Ole msula. Tumanunua simu, lazima tumulike. Hapa kuna kuwa na rasta singo. Mugani? Kuna mrasta na kuwa wapa msiko. Niaje. Sasa huyo hata nilapatana ya najua kathimiti. Nimanunua simu, lazima watu wajue. Ukinunua simu, unamulika kila kona. Live. Kuja wane rasta. Rasta ko? Single boy. Ah, rasta niaje. Single boy. Hey. Online. Niaje mzae. Uko Kanairo. Wagwan. Hapa ndio unanunua wivu smart. Wewe rasta na kubeba ufala wewe. Wani. Umusula twende. Twende baba. Nimanunua simu mpya, lazima unaangalia watu wanajiangalia. Fanya hivi. Nimanunua simu mpya, lazima waone. Guys oneni yule ako na gap kwa meno. Hello. Sama hello. Kashumali. So salimia huyu mama na umwambie tumenunua simu. Ni mrembo. Bali ya mrembo. Mama hataki mambo mingi. Live. Ah, umusula. Tumekuja kununua chain hapa. Salimia. Tena na umusula. Live. Wende. Sama apa nih waktu Om Sula nataka tuende the most dangerous area bado tujafika. Bado. Ona pita besi ya chakula man. Goteni rasta wa main. Undia na usaga zile za wale wasi. Yeah, tuende. Pia inaitwa nini? Baka za maboss. Wewe ondoka, tumenunua simu tunaenda tukirekodi kila kitu. Rasta, tukinunua simu lazima tumurike kila kitu Nairobi. Hata huyu anauzaga hoka. Tuende umusula. Ai. Wao mnaenda wapi? Kana wewe, ati tata iko na break. Hii ndio imeshika. Au vipi kwa mlango?
Exactly.